yaga chweri sasa msopa mimi nilikuwa nadhani hata ulienda America kama wasichana wengine wenye wanakuanga mondero kama wewe. Okay, nilikuwa Mombasa nikarudi. Hey, yo. Si America. Hapana, bado sijaenda. Apana kwa hivyo unajua hii maneno. Kuna kaa kunyesha. Kwanza ndandasara. Ndandasara walikuwa wanaongea hata na mami Yesu kuna kila alikuwa. Ndandasara na yeye alisema wewe unavanga to heels ndio ukitembei ukitembei watu waone kama. Hapana, sasa malikuwa wanaongea mota matatu ama mawili yeye na mama yako. Walikuwa wengi si walikuwa wameketi pale kwa plot pale juu hivi. Acha na mtoto, acha na mtoto. Mtoto haezi yakelea mambo na hajui wewe. Nakaa kunyesha. Na kwa hiyo tutapatana. Eh, niambie watu weli, niambie nikupe ka sweet. Eh, wewe unatembeanga hivi ndio watu waone kama uko na hips. Nimeona tempo. Na unakuanga umekauka kwa mifupa hivi. Hapana, sikiza. Masara, huwezi nifanyia hivyo. Huyu ni mtoto na mtoto haezi taganya. Ma gai madmona dagi. Gai ya ile kuri kuhaga. Ndio na ndevu. Bwana yako ameishi kubana huku. Bwana yako hana. Bwana yangu kumbana. Bwana yako hana pesa. Bwana yangu kumbana. Mimi ni kwa mwanaume anaingilia wapi? Kazi ni kuta toto. Mimi ni sema. Bwana yako azia. Acha ya mtoto. Kunywa na kunywa. Wewe ndio unaitoa hosira. Kunywa kaka. Kaka tu ni chapo. Kunywa chapo. Kunywa chapo. Niko na chapo. Kuta wewe mtoto. Niko na chapo. Shika chapo zangu kwa sasa. Kuta wewe mtoto. Acha ndio. Tunapenda chapo. Hizi maneno itashiro. Utashiro. Muachilie. Unajua mkono yako. Mtoto wewe. Haya mwanaume na Nisa. Eh, angalia hata anaibika. Dada Sara amenichuna. Ona hiki usiniguze. Angekuwa kai nyama.